Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Nisome Biblia ama nianze tu? Nianze. Haya, naitwa Bosco. Environment officer Nairobi City County wa hapa viwandani. Niko na timu hapa, timu kubwa kindly wave. Poleni, wanasikia kizungu peke yake. Wave, wave. Amen. Niko na timu kubwa hapa. Timu Sakaja, timu viwandani. Tunafanya everywhere viwandani. Tungependa kuwaomba muendelee kutusaidia. Asanteni sana kwa kutokea. Coaches, asante kwa kuorganize. Our partners, asanteni. Tuendelee hivyo hivyo. Sini sawa? Yes. Takataka naona mko red, nashughulikia gari inawachukulia saa hii. Sini sawa? Haya. Bwana asifiwe mara ya mwisho. All right, ngumini. Ngumini. Haya, tumpatie guwekse, tumpatie gumimbuwekse, gumimbuwekse. Asante sana Team Sakaja. Asante sana Green Army kwa kuweza.